Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Kamati kuu ya muungano wa NASA imetangaza kwamba kesho upo mkutano mkubwa utakaofanywa na vigogo watano wa muungano huo ili kutoa mwelekeo kwa wafuasi wa upinzani, hususan kuhusiana na suala la muwaniaji kiti cha urais. Maseneta James Orengo wa Siaya na Johnston Muthama wa Machakos walizungumza na wanahabari katika hoteli moja hapa jijini Nairobi. Kwetu kukwa ki toa sauti kidogo tu, umbwa kibweka, angalia juu NASA wanafanya nini. Sisi tunawaambia wastarehe na wapumzike. Tuna mipango yetu ambayo ni kamili na inapangwa kwa ustadi na tena kwa usawa. Kwa hivyo kesho tuonane Mombasa of Kenya. You'll have a lot to hear from us tomorrow, and I wish Kenyans a good evening so that they can come and join us, so that they can sit and watch. As my colleagues have said, and I emphasize, tomorrow's meeting is for the purpose for which you've been told, and is a meeting that will be presided over by the NASA principals. There have been four, and now we're going to have five. And therefore, we just await what will come out in tomorrow's